Tem msaada kabla ya huyu. Wakati tunaendesha mambo yetu ya matibabu, mumepata ushirikiano mkubwa na community health promoters. Na hiyo ushirikiano mimi nataka niwaulize iendelee. Ndio tuweze kusaidiana pia kushughulika na mambo ya afya pale kwenye kijiji. Kwa sababu tunaamini bottom up, ndio tukasema hatua yetu ya kwanza kusukuma mambo ya afya ni pale kuhakikisha ya kwamba afya inaanza kwa kijiji. That is why nilisema ya kwamba hawa community health volunteers zamani ambao walikuwa wanafanya kazi, hawajafanya training ya kutosha, hawatambuliki, hawajulikani, ndio nikasema, nikaketi chini na county governments, nikawaambia hawa community health promoters, hawa volunteers, tunataka tuwabadilishie jina wawe promoters, ndio tupate nafasi ya kuwapatia marupurupu kidogo. Leo community health promoters 1108 Kenya wanafanya kazi ya ajabu. Kama serikali tulitoa equipment na tukalipia karibu shilingi bilioni 5 hiyo equipment, so that kila community health promoter awe na vifaa ya kushughulikia afya ya wananchi wetu. Wanaweza kupima pressure, wanaweza kupima ugonjwa wa sukari, wanaweza kukuambia, kupatia maelezo, na tumewafanyia training. Ndio tuanze na afya ambayo ni ya kuzuia magonjwa kabla watu hawajakuwa wagonjwa zaidi. And that is why we are changing the paradigm of the delivery of our health from being curative to being preventive. And that prevention is most effectively undertaken at the community level by citizens having requisite information on their health status, and they can manage diseases that would otherwise become fatal by having information ahead of time. And that is what our community health promoters are doing. And I want to congratulate village elders for being partners with our community health promoters to make sure that health is handled at every village. Mimi nataka niwaulize kama viongozi wa vijiji, pahali kuna pengo kwa hiyo mpango yetu ya community health promoters, mutupatie maelezo. Ndio tuzipe hizo pengo na tuhakikisha kwamba wananchi wote wanafikiwa na huduma ya community health promoters katika hii msukumo tuko naye ya kuhakikisha kwamba afya inafikia Wakenya wote. Mumetusaidia vile deputy amesema hapa kwa mambo ya kupigana na pombe haramu na mambo ya drugs and drug abuse na crime. Ninyi mnajua mambo ya madawa na pombe haramu ndio inatuletea hasara kubwa, ndio inafuga wahalifu wengi, na ndio inaleta madhara mengi kwa vijana wetu. Mimi nawauliza kila mmoja wenu, kijiji yako isiwe ni mahali ambapo pombe inauzwa, pombe inapikwa, mayadarati ndio inauzwa, mambo yale mengine maovu ya mambo ya drug abuse inaendelea. Be vigilant. Na vile mama Wanjiru wamesema hapa, wazazi waelezwe. Ikizidi, chief aelezwe. Ikipita hapo, tulete polisi. Ili tuhakikisha kwamba vijiji yetu iko salama. There cannot be a Kenya without us, all of us, making sure that we take care of our neighborhoods in every part of the country. Mimi nataka pia niwashukuru kwa ushirikiano wenu. Nimesikia, kwa sababu wakati nilikuja hapa nikasema ningetaka kusikia kwa masikio yangu mwenyewe hawa viongozi maoni yao ni gani.
ama issues, mambo ambayo yanawahusu ni gani. Mumenieleza vizuri na nitajibu yale mambo mumenieleza. Lakini kabla sijaenda hapo, mimi nimewaita hapa leo kwa sababu ya jambo muhimu la kitaifa. Mnajua ya kwamba Nairobi ndio capital city ya Kenya. Nairobi ndio sura ya Kenya. Nairobi ni muhimu. Mahali wageni wengi wanakuja ili kujua Kenya ni Nairobi. Wakipata sura mbaya ya Nairobi, wataona Kenya yote haifai. Wakipata sura nzuri ya Nairobi, they say first impression. Unganishe hii Nairobi na tusafishe hiyo dandora. Kwa sababu hakuna vile takataka inaweza kuchukua ekari 80 katikati ya city. Pale inataka hata tujenge housing, hawa watu wa kutoka huko waishi hapo. Weka huko affordable social housing. So tayari we are going to give the companies that are going to turn waste in Nairobi into energy. We are now negotiating with them a power purchase agreement so that we can buy power from the companies that are turning Nairobi's waste into energy. And that meeting is going on as I talk to you. Kwa sababu, we must, this waste that is disturbing us, we want to create an economic activity for young people out of it and create energy at the end of the road out of it. So, kazi yenu na mutapata mwongozo as we move ni kuhakikisha kwamba katika kila sehemu tunawaweka vijana pamoja, wale wanaweza, wale watatumia hii takataka kutengeneza biashara, ndio tuweze kuhakikisha kwamba this program is sustainable. Kwa sababu ikikusanywa takataka na iwekwe pale, hata ikichukuliwa kesho imerundikwa ingine. Lakini kama kuna mtu anajua vile ya kuitumia kutengeneza biashara, sasa huyo mtu itakuwa ni shughuli yake, atakuwa analipia takataka kusema tafadhali mniuzie takataka. We will be in a good place. So takataka itaacha kuwa shida, itaanza sasa kuwa ndio mahali ya kutafutia riziki. That's what we want to do. Number four. Hii Nairobi tunataka kuifanya greening. Kupanda miti. Hiyo riparian reserve yote tupande miti. Hizi vijiji zetu zote, kila chief, kila assistant chief, mzee wa mitaa, make sure your neighborhood tumefanya hiyo greening program. Duale ako na target ya Nairobi. Sindio? Ya kupanda miti Nairobi. Na tutakubaliana na nyinyi, na mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu most chief's offices iko na nurseries ya miti. Tuendelee namna hiyo so that we can support you in making sure that we plant those trees. Number tano, the reason why we are engaged in this program ni kwa sababu wale watu kwanza niliwaeleza, wale watu tuliwaambia wahame kutoka kwa vile zile corridors. Lazima pia wakati tunapanga housing ya Wakenya wengine, lazima hawa pia tuwashughulikie. Na nyinyi mnajua hizi corridors zote mahali mito iko, huku kando ni wananchi wanaishi katika manyumba ambayo sio mazuri. Na hawa ndio mimi nataka tuwapatie decent housing. Nyinyi kama machief na wazee wa mitaa, unajua pale nyuma watu walikuwa wanasema hizi nyumba zikijengwa wadosi ndio wanakuja wanachukua, wananchi wanazama. Sindio?
Sasa mimi nataka niwaambie na mnisikie kutoka kwangu. Mambo tumebadilisha. Hii Nairobi na Kenya mzima. Mambo ya wananchi kuishi kwa slum. Mahali hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, barabara hakuna. Na 60% ya watu wa Nairobi wanaishi katika vitongoji ambazo hizo zinaitwa vitongoji duni. It is not right that 60% of our city live in slums. Mnanielewa jameni? Na wacha niwaeleze. Rais wa Singapore alikuja Kenya mwaka uliopita. Wakati Kenya tulipitisha National Housing Corporation Act, Singapore ilipitisha National Housing Corporation Act. Leo, kwa sababu ya uongozi na kwa sababu ya mipango, Singapore, 95% ya watu wa Singapore ni homeowners. Watu wako na nyumba. Kenya, 7 million people wanaishi kwa slums. Mnaona tofauti ile iko hii dunia? Na tulianza pamoja. Wale walichukua barabara, wakajipanga. Leo kila mwananchi anaishi kwake. Mahali kuna stima, maji, kila kitu. Hapa kwetu tulianza na kurudi reverse. Sasa wananchi milioni 7 wanaishi kwa slums. That we must get it right. Na ndio mnaona mimi nimekuwa nikihangaika sana kusukuma hii mambo ya housing. Watu wanashangaa huyu mtu anasukuma hii housing kwa nini? Kwa sababu sio kwa sababu mimi natafuta nyumba. Unajua tulizukuma hii kazi na Uhuru ikakuwa ngumu. Uhuru akaniuliza, "Kwani hii nyumba sisi ndio tutakaa? Situwajane na hii kitu." Lakini jameni, as a nation, it must get to a point where we make the right decision, not necessarily the popular decision. It is the right decision for us to give decent housing to every Kenyan. Ama namna gani watu wa Nairobi? Mimi nimefurahi sana juzi. Nimefurahi sana juzi. Watu wa Mukuru, nasikia walitembelea ile manyumba yetu tunajenga pale Mukuru. Vijiji tu watu wana vijiji wa Mukuru walikuja kwa hizo manyumba, wakati wakaangalia wakasema, "Ala, hii ndio nyumba mnasema nitalipa shilingi 1,300 ama 2,500 niishi hapa na ikue nyumba yangu." Wakasema hata na sisi tuko tayari, hii nyumba ikiwa tayari mkuje mtujengee hata na sisi. That is the way we need to go. Sio kama tunaelewana. Tukiwa Nairobi saa hizi, tunajenga nyumba ambayo tumepatiana kandarasi 1,050. Saa hizi tumesema katika hii program ya restoration ya Nairobi River, tumeweka kandarasi ya nyumba 1,040 ya kwanza ya social housing, kusaidia wale watu walikuwa wanaishi pale na wale wanaishi karibu na hapo. Na tutahakikisha ya kwamba ile pesa mwananchi analipa ya rent ya saa hii kwa ile nyumba ya matope, ile nyumba haina stima, ile nyumba haina hata mali ya kupeleka sewage, utalipa hiyo pesa, lakini utaishi sasa kwa nyumba yenye iko na stima, maji, na nyumba ambayo itakuwa yako. So hii ndio mpango yetu. So 5 things: restore our environment, create pathways and walkways using the labor that we are going to have, manage our solid waste and turn it into business, make sure that we plant and green the city of Nairobi, and provide housing for our citizens. Watu wengi hawawezi kuamini saizi kwamba itawezekana, kwa sababu watu wengi wanatembea ile Biblia inasema, they walk by sight
wanangoja mpaka waangalie waone oh hiko. Lakini kuna watu wanatembea na imani kama mimi. Tunaelewana? Unajua ukienda saa hizi pale Mkuru uende uone zile manyumba zinajenga pale. Juzi nilikuwa hapo Kibra. Yaani watu ambao hawakuamini ya kwamba inawezekana, wakati nilienda pale kuanzisha watu walikuwa wanafikiri tu ni siasa tunafanya. Lakini leo 14,000 housing units naendelea hapo Mkuru, mahali watu wengi hawakuwa wanataka kuishi. Lakini I am telling you watu watafurahia hiyo Mkuru. Na hii slum ya Kenya tutaibadilisha iwe ni estate mahali wananchi wanaishi. And I am determined to change this country because it is the right thing to do. Na mimi nataka usaidizi yenu jameni, tubadilishe hii Kenya. Sijui kama mtanisaidia ama mnasema rafiki. Mtanisaidia? Yes, tubadilishe hii Kenya. Tubadilishe Kenya. It is possible. I want to tell you it is possible for us to change this country in our lifetime. We can have a different country where we can live in dignity. Na tunaweza kujisukuma tuende mbele. So, nimewaeleza where we want to go. How do we go there? Mimi nataka niwaulize kama viongozi wa vijiji. Kwanza, tumetangaza nafasi ya vijana wakuje wajumuike na Climate Works. Wafanye hii kazi nimesema hapa. Kuna wale watatusaidia kule kwa mito. Kuna wale watatusaidia kupanda miti. Kuna wale watatusaidia kutengeneza mabarabara. Kuna wale watatusaidia katika program ya social housing. Kuna wale watakao tusaidia katika interventions mbalimbali, kupanga ile takataka iwe biashara. Lakini tunataka nyinyi mtusaidie kuhakikisha kwamba hawa vijana ni vijana kutoka zile vijiji. Tusitoe watu kutoka mahali ngine tukaleta pale. We are going to have a program where we are going to make sure that we localize hawa vijana wakue pale. Ndio tusaidie hawa vijana. Tunataka pia mtusaidie, tumesema ya kwamba vijana pia tuwa spread. Wasikuje watu 10 ya familia moja. Nyinyi mtusaidie at least family kuwe represented, family hii, family ile, family ile, family ile. Ndio tuweze kujumuisha wa Kenya wengi. Si mnajua hiyo mpango? Mtashindwa kutambua ni nani wa namna hii, si mtajua? Mnajua sio? Na nyinyi mtapanga vizuri. Mpaka tuwe na utaratibu mzuri, mpaka iende laini. Mimi nawaomba vile vile. Mtusaidie isiingizwe siasa duni ya ukabila. Sijui kama tunaelewana. Isiingizwe siasa ati oh, ni community fulani inataka kufukuzwa, si ni community fulani ndio inapangiwa. Hapana. Kuna mtu hapa ameambiwa ya kwamba aende apangie community yoyote? Eh? Nilipatia instructions hawa Kindiki na huyo Molo. Nikawaambia tufanye hii kazi kwa niaba ya Wakenya wote. Mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu. Because I want us to do this for our great country. I want us to make sure that this becomes a Kenyan project that is aimed at making sure that we transform our country. Mtu kama anataka siasa, aende atafute siasa, atafute sera. Tafuta sera ya kuuza kwa wananchi, wacha ukabila. Hakuna mtu atabadilika hapa. Kenya sisi ni wa Kenya. Na Nairobi ni mji ya wa Kenya wote. This is a cosmopolitan city and we want to live together harmoniously. Nimeona machifu anaongea hapa ni wa kutoka jamii zote. So tuungane namna hiyo, tupangane namna hiyo. Na mimi nawaomba tafadhali. Naomba tena. Tusiweke siasa ya ukabila katika kazi hii. Tumekubaliana jameni. Watoto ni watoto wetu. Nyinyi ndio mnajua wale wanaishi katika vijiji zenu, make sure that all the kids, all the children from your villages wanajumuishwa katika hii mpango ndio tuweze tuende mbele pamoja. Mimi nataka vile vile mnisaidie jambo la tatu.
kuondoa ufisadi kwa hii maneno. Mtu asikuje aseme okay, unajua mimi utoe hii ama ufanye ile ama ufanye hivi ndio upate hii ama ndio upate ile. Please, naomba wazee, kina mama wa mtaa, elders wetu, naomba bwana chief, assistant chiefs, munisaidie, muwe ni macho yangu. Mukiona mtu anauliza mwingine pesa, please, I will ikishindikana tafuta namba yangu nitumie, because we must deal with this nonsense. Sijui kama tunaelewana jameni, kwa sababu hii ufisadi inatusumbua. Wakenya wakitaka kutafuta kitu kidogo, Mungu tu amesimama hapo, unajua mimi najulikana na fulani, mimi najua fulani, nitakupangia hii, nitakupangia ile, toa kitu. Please, naomba. Na nawaomba pia Wakenya. Na naomba pia vijana. Wewe kama unakubali kutoa pesa kwa huduma ya serikali ambayo wewe unajua haupasi kutoa pesa, wewe uko na makosa zaidi ya yule anakuitisha pesa. We must stop this. And mtu akikuuliza pesa, please report them. And we are going to take very firm and decisive action. Chameni nawauliza viongozi, sijui kama tutasaidiana hapo kabisa. Yes, you know. Na ndio sababu hata mimi nimekubali. Nili munajua kuna, anyway nitasema hiyo baadaye. So tumekubaliana hapo. Tusikubali, tuhakikishe ya kwamba deserving cases wanakuwa katika hii mpango. Tuhakikishe ya kwamba it is spread out as much as is possible to all the villages and all the families living in the villages. Tusikubali kuingiza mambo ya ukabila. Tusikubali kuingiza mambo ya ufisadi. Then we are going to have a wonderful program. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, kwa sababu this is a very important program. Vijana wa kwanza 20,000 wataanza kazi tarehe 1 mwezi ujao. Alafu tutapima vile itakavyoenda. Tutakuwa tunaongeza, you know, tukisonga, tunaongeza vijana wengine, tukisonga, na mpango ikiwa being implemented as we correct some of the challenges that we face. Na tutaanza na Nairobi. Baada ya mwezi mmoja, tutaenda kwa zile cities zingine za Kenya. Mombasa, Kisumu, Nakuru, Eldoret, ndio cities zetu ambazo zimetangazwa rasmi. Baada ya hapo, tutaenda katika all the counties, tukilenga mambo ya yale yote nimeyasema hapa, mambo ya mazingira, kupanda miti, kutengeneza barabara, kutengeneza housing, kutengeneza biashara ya mambo ya solid waste, na kuhamazisha wananchi wetu wote wa Kenya. Sijui kama tumekubaliana namna hiyo. Tutatembea namna hiyo pamoja. Very good. So ndio nimesema nikuje niwaambie mwenyewe, ndio msisikie fununu kutoka wengine. I ask you myself that let us work together as one team. Yeah, as one team. Na muwe mmesikia na masikio yenu kutoka kwangu directly. Si ndio? Haijapitia barabara nyingine, kwa sababu mwingine anaweza akatistoto, akasema hapana, ilisemekana namna hii, ilisemekana namna ile. Tumeelewana jameni? Nyinyi ndio serikali. You are the government. Because you report directly to me. Sindio? So, let us assist. Tunajua wanasiasa inafika mahali fulani, anaanza lukumba lukumba kwa sababu mtu ya kutafuta kura. Eh? Sindio? Ama anafuruta upande hii kwa sababu anatafuta umaarufu. Lakini nyinyi hakuna umaarufu mnatafuta. Mnatafuta ukweli na mnataka Kenya ibadilike na tusucceed.
Sawa sawa. Kuna mambo mengine mengi nimekubaliana na serikali ya county. Niliketi chini na hao almost 4 months ago. Wiki ijayo kwa mapenzi ya Mungu, nitaita tena viongozi wa county wa Nairobi. Kwa sababu nataka niketi chini na wao. Kwa sababu kuna mambo nataka tukubaliane. Mambo ya maji hapa Nairobi, tulikuwa na matatizo makubwa, lakini sasa tumekamilisha ile Northern Collector Tunnel. Itaanza, maji itaanza kutirika hapa Nairobi this week. Mimi nataka tukubaliane na viongozi wa Nairobi. Kuna barabara zingine ndogo ndogo hapa Nairobi ambazo bado ni za matope inasumbua wananchi. I want us to identify those ones. There is no way we can have in the capital city tuko na barabara matope all over the place. We must begin the process. You know, kuna vile tulikuwa tumepanga. Kuna sehemu nyingi hapa Nairobi bado kuna giza. Ile street lighting haijafika sehemu zingine. Kuna hapa Nairobi bado tuko na sehemu nyingi hakuna ile sewer line. So maji taka bado ina, you know, zunguka zunguka na kila mahali. So I'm going to sit down na the leaders wa Nairobi hii. Taita wabunge, niite wale wengine, tuketi chini na wao. Tukubaliane vile wao watachangia katika mpango wa kuboresha Nairobi. We identify the critical areas, mahali bado tuko na matatizo ya maji, mahali tuko na matatizo ya sewage, mahali barabara tunataka kurekebisha, mahali tunaweka street lighting, mahali tunapanga vile city itakuwa, because the city of Nairobi is the face of Kenya, and we must get it out, we must get it right in the city as we get it right all over the country. Sinamna hiyo. So I have developed a program that I am going to work with the county and the entire leadership of Nairobi on making sure that we improve on the image of Nairobi, and I need the support of all the leaders, especially members of the National Government Administration. Nyinyi ambao mko hapa. Tunaelewana jameni? So mutanisaidia wakati tunauliza maswali hapa pale, mutusaidie katika hiyo mpango. Haya maneno mengine ambayo nitaketi chini na mawizara pamoja na county government na hawa viongozi wengine on what to do with the face of the city, wakati tutakapokuwa tumekubaliana, nitapasha hiyo habari kupitia kwa Professor Kindiki na Raymond hapo, waweze kuwapasha hiyo habari ndio tuweze kutembea safari hiyo tukiwa pamoja. Lakini kwa jumla, haya maneno nimewaeleza ndio ya muhimu. Nataka niwahimize mambo matatu. Stay focused on dealing with matters of fighting illegal alcohol, drug abuse, mihadarati na yale mambo yanasumbua wa Kenya kule mashinani. Number two, make sure all our children are in school. Kila kijiji, you as the leaders, mkiona watoto siku ya shule bado wanazunguka zunguka huko mitaani, ask questions. Let us know what is the problem, and let us facilitate so that all our children are in school. Let us deal with matters of health. Let us deal with matters of keeping Nairobi clean. And let us also assist with making sure that Nairobi is secure. Ninyi ndio mnatupatia habari, tukisaidiana na maofisa wetu wale wengine wote katika kuhakikisha kwamba wahalifu wanachukuliwa hatua. Nimesikia mama Elder Wanjiru amesema hapa, Assistant Chief Madam Otio amesema, Bwana Kahindi amesema, Bwana Weru hapo amesema kuhusu mambo yenu. Kwanza mimi nataka niwahakikishie ya kwamba wale elders wa taifa letu la Kenya, sasa tunapanga sera
na iko katika ile mutaratara ya public participation iende bunge, bas alafu tupitishe both the elders bill pamoja na elders policy. Mwisho yake mimi nataka niwahakikishia kwamba mutatambulika as members of ngao, na pia mutapata marupurupu kama vile tunawapatia wale community health promoters, pia ndio muweze kutusaidia pale mashinani kushughulika na mambo yale yote ambayo serikali inatusaidia. Nilisha sema pale mbeleni, serikali ni serikali, ile mipango yote ambayo inasaidia wananchi, kama ni mpango wa national government msupport, kama ni mpango ya county government ile inasaidia wananchi msupport, so that we, because government, whether it is at the county or at the national level, is a government of Kenya, and as so long as these are plans to support the people of Kenya, please go ahead and support all those programs. So maneno yenu ya kutambulika nimekubali ya kwamba sasa tutaendesha hiyo program, na Professor Kindiki na watu yake wako katika hiyo mpango, so that we can conclude that. Baraza letu la mawaziri litaketi chini hivi karibuni tuhakikishe ya kwamba nyinyi kama ngao officers muko na enforcement capacity. Wale askari wa administration police ambao walikuwa wanasaidia kuhakikisha kwamba wahalifu katika vijiji wanashughulikiwa, itakuja katika baraza la mawaziri. Tumeongea na Inspector General wa police ili tukubaliane hiyo mpango itakuwa namna gani, kwa sababu ndio itatusaidia kumaliza uhalifu katika vijiji zetu, kwa sababu askari akiwa mbali huko kwa station ni vigumu sana, by the time anafika hapa mambo yamebadilika, pesa imetembezwa hapa katikati, ukora imefanyika, watu pengine wamepoteza maisha ama uhalifu imetendeka. So mutatupatia tu nafasi kidogo, kuna cabinet memo nishamwambia Professor Kindiki watengeneze, ndio tuweze kupitisha katika baraza la mawaziri, ndio tuweze kufanya facilitation yenu muweze kushughulika na kulinda maisha na mali ya wananchi katika vijiji zetu. Jana nilikuwa pale Embakasi kanisani, na mbunge wa pale akaniambia ya kwamba angependa kuwe na sub county ya constituency ya Embakasi West. Na mimi nimeona hapa wakati tulikuwa tunafanya introduction, tuko na sub counties ngapi? Tuko na sub counties 11 hapa Nairobi. Sasa mimi nataka nitangaze katika hii mkutano ya kwamba kila constituency sasa Nairobi itakuwa sub county. Bwana Professor, you can go and implement. Kwa sababu tunataka kila constituency, kwa sababu tuko na constituencies ngapi? 17. Si ndio? Tuko na constituencies 17. Wakati watu wa Embakasi waliambiwa hapa wasimame, ilikuwa ni karibu nusu ya hii mkutano. Kwa sababu Embakasi mzima ni sub county moja karibu. Hebu nione tena watu wa Embakasi, nione wasimame. Watu wa Embakasi. Hiyo mlolongo yote hiyo ndio watu ya Embakasi. Asante sana Ketini. So sasa kwa sababu Embakasi iligawanywa ikawa constituencies 5. Embakasi Central, Embakasi North, Embakasi South, Embakasi West, Embakasi East,
sindio? So kwa sababu ilikuwa constituency moja pale mbeleni, lakini sasa tukaachwa nyuma katika mambo ya administration. So we're now going to make sure that ili wakati tuna tafuta hata ajira ya polisi, ajira ya NYS, ajira ya nini, kwa sababu inategemea every sub county tupeleke mambo yetu pale, na pia usimamizi uweze kuwa karibu na wananchi, kwa sababu Nairobi hii inapepa, inabeba wananchi karibu milioni tano. So it is important that we have a proper structure. I want you and the leadership in Nairobi mupange how that is going to be, so that I can approve to a sub county in every constituency in Nairobi for the better management of the city of Nairobi. The management of Nairobi is very important to us as a country. So haya ni baadhi ya mambo ningependa. Nimefurahi sana pia kusikia ya kwamba nyinyi ni wasomi. Na mimi nataka kuambia ya kwamba imefika hata wakati saa hizi tuko na county commissioners wengine ambao walikuwa chiefs. So, wawili. Yes, tuko na wawili county commissioners ambao walikuwa chiefs. So, the sky is the limit for you. Katika program yetu ya kutafuta wale wanasimamia mambo ya administration Kenya, experience counts for us. So mtu akisha kuwa assistant chief ama amesha kuwa chief hapo kwa ACC ni mahali karibu sana, kwa sababu anaelewa maneno, sindio? Na bora anahitimu, amepata degree kama vile wengine, hiyo itakuwa sasa barabara yetu ya kutafuta promotion, kuhakikisha kwamba mtu akishafika hapo amesoma, ako na degree, next time tuna advertise ACCs, wao ndio wanakuwa mstari ya mbele, na wawe na track record mzuri, mtu sio kombo kombo. Sindio? So ni vizuri pia usome na uweke nidhamu vizuri, ndio wakati tunafanya consideration wewe uwe mstari ya mbele katika hiyo kazi. So my instructions, professor, is that as you look for ACCs, give priority to those members who are chiefs now and who have the requisite qualification to move to the next level. Kuna mambo mengine mengi ambayo siwezi kusema leo kwa sababu sitaki kuchanganya maneno. Leo nilikuwa nataka kulenga hii jambo la muhimu sana. Mimi nataka kufikia tarehe moja tuwe na